Karibu wapenzi watazamaji wetu katika dirisha la soka la usajili. Tuendelee kuangalia tetesi mbalimbali zilizojili barani Ulaya. Ikiwa tunaelekea zimesalia siku chache kabisa kufunguliwa kwa dirisha la usajili kule Ulaya, na vigogo mbalimbali wakiendelea kutishiana nguvu ya fedha, na kukaribisha uweze kusubscribe channel yetu kabla sijaanza kukutililishia hizi taarifa, ili kila wakati wewe unazipata kwa ukaribu. Bonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe. Tuanze moja kwa moja na kule Chelsea, darajani wa wenye wanaita Stamford Bridge au The Blues. Klabu ya Chelsea inamfuatilia beki wakati wa Ufaransa wa Rennes, Jeremy Jacquet mwenye umri wa miaka 20, ambapo Chelsea imekuwa ikimuhusisha beki huyo kama moja ya mabeki ambao atakuwa mbadala mara baada ya kusafisha kikosi chao, kwa sababu klabu ya Chelsea iko kwenye mkakati wa kuuza baadhi ya wachezaji kama vile Alex Disas mwenye umri wa miaka 27 na winga wa Uingereza Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 31 na Tyler George mwenye umri wa miaka 19. Klabu ya Chelsea baada ya kuwatoa wachezaji hao watatu itamleta sasa beki huyu wa Rennes Jeremy Jacquet kama sehemu ya ingizo jipya kwenye timu yao ili kuboresha ile hali ya kikosi chao. Kwingineko, kiungo wa Newcastle United Sandro Tonali analengwa na timu ya Juventus, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia mwenye umri wa miaka 25 akitarajiwa kurudi Serie A, huku pia mlinzi wa Tottenham na Romania Radu Dragusin ambaye pia anahitajika na klabu ya Roma ya kule Serie A. Kwingineko, klabu ya Manchester United kila siku hawaishiwi jipya. Leo wameibuka na jipya lingine kwamba wanafikiria kumsajili kiungo wa zamani wa England na aliyekuwa chini ya umri wa miaka 21 James Garner, ambaye mkataba wake na Everton unamalizika msimu wa joto. Manchester United wanafikiria kumnasa kiungo huyu katika timu yao. Kwa kweli Manchester United kila siku lazima waje na jipya. Kwingineko, klabu ya Fulham na Crystal Palace wanamfuatilia mchezaji wa Manchester City Oscar Bob mwenye umri wa miaka 22, ikiwa klabu hiyo itaruhusu aondoke Januari, kwa sababu Manchester City wanafikiria kumuingiza Semenyo kwenye timu yao. Hivyo inaweza ikafanya baadhi ya wachezaji kupunguzwa kwenye timu yao kwa ajili ya ile sheria ya soka ya FA, na ndio maana klabu ya Fulham na Crystal Palace wanamchungulia Oscar Bob. Kama Manchester City kipunguza wachezaji, basi wao waondoke naye moja kwa moja. Kati ya Fulham na Crystal Palace, mmoja wao ambaye atakuwa na kipaumbele kizuri zaidi kitakachomvutia ataenda. Lakini pia viko vilabu vingine vinatajwa kutoka nje ya Uingereza kama vile Sevilla ya kule La Liga, lakini pia kuna timu nyingine kutoka Norway. Zote hizi zinamtaka mchezaji huyo ambaye anaitwa Oscar Bob. Tuende paka kule Ureno kwenye klabu ya Sporting. Sporting imewapatia wapinzani wao wa Ureno Porto katika kinyang'anyiro cha kumsajili winga wa West Ham Luis Guzman, na wanakaribia kukubaliana kuhusu uhamisho wa kudumu wa mchezaji wa Brazil mwenye umri wa miaka 19. Hivyo Sporting imewapita wapinzani wao wa Ureno Porto, na imekuwa kipaumbele cha kumtaka mchezaji huyo. Twende paka kule kwa majogoo wa jiji Liverpool. Liverpool huenda ikafanya uhamisho wa mkopo wa miezi 6 na mshambuliaji wa Paris Saint-Germain au aka PSG na Ureno Gonzalo Ramos mwenye umri wa miaka 24. Ramos amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Paris Saint-Germain, na ndio maana Liverpool wanataka kumtumia kama sehemu yao ya muda ya mchezaji wao wa muda, kama suluhu la muda mfupi mara baada ya kukosekana kwa mshambuliaji hatari wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 26 mwenye majeraha anayejiuguza kwa sasa. Ndio maana Court Offside wanaripoti kwamba Liverpool wapo kwenye mkakati wa kumchukua mchezaji huyu Ramos kwa muda mfupi. Je, Ramos atakubali kutumiwa kwa muda mfupi kisha baadaye aachiwe arudi kwenye timu yake? Yote ya tutaendelea kujuzana mahali hapa. Basi nakukaribisha uweze kusubscribe channel yetu. Tumefika tamati, na kama unatufuatilia kupitia TikTok au Facebook, tunakualika pia uweze kutufollow ili uendelee kuwa karibu zaidi na hizi update za kimichezo. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.